Nasi rasmi katika hafla hii ya kufuzu kurutu wa kijeshi chuo cha mafunzo ya kijeshi gatuzi la wasiligishu eneo bunge la Targa. Rais wa Jamhuri ya Kenya na Jeshi Kuu, majeshi yote ya ulinzi ilinye kuweza kakua gwaridi inaandaliwa na kutoka. Your Excellency, the structures and recruits formed up, present and ready for inspection, sir. Thank you.
Federation wanandosawa Milka Srem akichukua nafasi yake tayari kupita mbele ya jukwaa la rais. Wakiwa wamevaa mavazi yao rasmi ya sherehe kwa Mheshimiwa Rais. Na nyuma kabisa ya kikundi hiki cha Mheshimiwa Rais ni parade RSM Warrant Officer 1 Milka Srem. Mavazi yao rasmi na meupe ya sherehe wakipita kwa mwendo wa kiganga. Kikiwa ni kikundi cha jeshi letu la nchi kavu. Ni parade adjutant Captain Sebastian Dalhai.
Ikiwa chini yake Luteni Dominic Cheriot akishikiana naye Sergeant Cabinet Secretary for Defense, Chief of Defense Forces, Governors, both various services of the Kenya Defense Forces, to assume their respective duties to defend our nation. Cabinet Secretary for Defense, Chief of Defense Forces, the fine ladies and gentlemen, today we assemble with mixed emotions at General Defense, General Francis Omondi, at its finest and serving as a beacon for all of us. Support and commitment of the people of Kenya and our government to the continuous enhancement of your capabilities. Finally, I applaud the Kenya Defense Recruit magnificent example
integrity and dedication exemplified to successfully embark on a military career. Henceforth, you will count on your courage and integrity, skill and strength, discipline and commitment to protect us all here today. We have come to affirm that this is courage and skill have been tested consistently in a variety of ways, that in the history of Kenya, we have the largest women. This underscores the KDF and government's 1,000 service women joining our illustrious military. Professionalism, loyalty, and selflessness are the bedrock. On behalf of the people of Kenya, I remind you that the prosperity and security knowledge and skills for mission readiness. Your collective efforts have enabled standards of professionalism. At this juncture, I wish to show our new soldiers, the young men and women before me, we proudly encourage you. I once again assure you of the government of Kenya unwavering support and wish you success as you join. I have an assignment for you. We have climate change that is ravaging our country. We came straight from a drought situation a year ago, straight into a flood situation recently. Thank you, sir.
wenu utaweza kupewa nafasi kuweza kujumuika na askari waliofuzu siku ya leo. Basi kwa niaba ya fundi wangu wa mitambo na kuweza kurejesha moja kwa moja hadi studio tuweze kuendelea na burudani na chini kwa chini. Hadi msafara mheshimiwa rais tutakapo. Kwa mita jolo.